My name is Naishi. Mimi na sana sana nafanyanga kazi tao. Kwa majina naitwa Mimi nateganga hapa kwa mbao, hapa Saiga. Mimi naitwa Mimi ni sex worker. Mimi sana sana mteganga pale ndio pango. Mimi naitwa Mimi ni sex worker, niko proud kuwa sex worker. Mimi sana sana mteganga jioni ama hata tao saa zingine. Ama saa zingine hata uko Emba. Nilianza nikiwa na 15 years. Kwa hiyo job yenye nafanya, niko na challenges mob. Mi utegea pale alternative mostly. Ama saa zingine kitambo nilikuwa nategea area za huko Mbudia, but sasa hivi nimeona ni upgrade kidogo, nimekaa alternative, but nataka sasa hivi change cause I'm still a student. Mi sasa hivi niko 17 years. Mimi nilianza kufanya job ya sex worker nikiwa na 15 years. Sasa hivi niko na 18. Na mimi hufanya pale Tao Ngara sana sana. Niko na mtui. Mtui wangu ako na 4 months sasa hivi. Mimi naitwa Kwenye hii kazi imenisaidia. Juu yenyewe nikienda job siwezi kosa food ya mtui. Niko na 16. Na ulipata mtui kwa nini kangaa? Nilipata mtoi nikiwa na 13. Mimi kwa majina ni na nilianza hii kazi nikiwa na 13 years old. Tuko na watoto watatu wako shule na mimi ndio niwasomesha. Mimi niko na mtoi mtegea pale juni. Sasa zingine nashinanga pale Sparks. Na mimi ndio jilipia kija.